Film First Quality Tanzania Limited Productions. Natamani hata kumwekea sumu. Badala ya watu kupimana virusi vya ukimwi, kuna haja kupimana akili. Mimi nataka kukujua wewe. Stage hapa duniani kumsindikiza mtu. Unajua tofauti ya msichana na mwanamke. Uone kwamba unazidi kujizoesha kumnyonyesha huyo mtoto. Hadokia. Unajisikia raha sana kuzaa na mtu kama mimi. Achana na kulea watoto wa watu kwa ujira wa chakula. HR is fun. Mtoto anatakiwa leo na wazazi wake. Mimi mama yangu yuko wapi? Amesafiri ameenda mbali sana. For my child. Song of the parents. The song was so nice to be sang by both parents. When she finally put the family into pain. For my child. Song of the parents. Sasa wewe mimi ndio daktari bingwa ambaye nitakusaidia wewe. Kwa nini unaacha kichaa? Mimi naamini kwamba wewe sio kichaa. Mimi sio mgonjwa, mimi ni mzima na akili zangu. Una matatizo ya akili. But mother's intention was so wrong. She wanted her cross to be cut to the picture. Since the drug business came in, she desired to be involved. Child, song of the parents. She committed a crime and now she is trying to jump the edge of law. Then the life became bitter, and now he is fighting for the rights. For my child, song of the parents. Kwa sababu yeye si daktari. Bado ananipenda. Sina hata chembe hisia za kimapenzi na wewe. Sema uongo ni vibaya. Mwenye swali kwa shahidi, unanitambuaje mimi? Wewe ni yule kichaa feki, daktari feki na PP feki. Kuipima familia yako akili na wewe mwenyewe. Mtakiwa namba 2. Mimi ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Mtakiwa namba 3. Mimi ni mtoto yatima. Mtakiwa namba 4. Mimi ni mtarikiwa. Mimi ni mjamzito. Mtakiwa namba 6. Na kansa ya damu. Mimi Joseph Kongo. Mimi Boniface Magembe. Na hapa mbele ya mahakama hii tukufu. Na hapa mbele ya mahakama hii tukufu. Kwamba ushahidi utakaotoa ni kweli? Utakuwa ni kweli. Kweli tu. Kweli tu. Mungu naomba unisaidie. Mungu naomba unisaidie. Mashtakiwa watatumikia kifungo cha miaka 30. Kwa kila mmoja. Haki ya rufaa iko wazi kwa atakayeona hakuridhika. For my child, son of the parents. Sote tulikupenda sana. Wewe ni mtoto mdogo mpaka unashika mimba bila makubaliano. Ondoka mama. Kama nisipopata kodi yangu kesho utaliona balaa langu. Na utanijua kama mimi ndo kabu. Una maana gani kusema hivyo? Wewe ni nyoka. Sasa utakula nyoka. Ujue mji umekushinda. Mambo usinijie hiyo. Mimi ni mwanamke. Mkeo kitu gani? Na ninakupenda. Mke ni wako wewe. Lazima niwe na wivu juu yako. Wewe mwanamke acha uongo. Huu ni wivu wa kimaskini. Nilikuwa tunaitetea nafsi yangu. Nafsi yako. Kimya, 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 kimya. Huyu ni baka yangu baka. Anafanya nini huyu? Anaukiwa. Unataka kuniletea virusi nyumbani kwangu? Huu ndani ni marufuku kuingia mtu yote. Lakini mimi sio mtu yote mwingi, ni mke wake na mate. Binafsi siwezi kukusaidia. Tena ni vigumu kuliko hata kumchinja kobe. Wewe chuna, hayo ndio mambo ya mjini. Anafaa kuwa mke wa mtu. Si kila mwanamke anaweza kuwa mke. Wewe unadhani Matilda ni chaguo lako sahihi? Nalifahamu jiji hili kuliko kiganja cha mkono wangu mate. Matilda ni mtoto wa mjini. Mapenzi ni hisia tamu sana. Zinazoumiza lakini hazichoshi kuzifeel. Nashindwa kufanya maamuzi sahihi. Na wala hana mapenzi ya dhati kutoka kwenye moyo wake. Umeingia duka sio. Kikweli umetokea kama malaika. Subiri. Naomba nisaidie tafadhali. Alikumbia huko ndani watu watatoa msaada nani? Hakuna msaada. Bona mjua fisuli. Namjua fisuli kabisa. Tunaomba ki
kila siku muna Mungu hata kitu cha baba yake ni uoga. Kama wewe ungekuwa na akili ungethamini kazi, sio msiba kumwalimu babako. Sikubali kwa msingizaji. Ulipoona mara kwanza uniamini. Catherine ni demu fulani ambayo yupo kwa ajili ya pesa. Mbona umevaa nguo za mfungo? Nipe maji kwanza. Unatakiwa kufunga mkanda barabara. Yani hapo nakupinga kabisa. Usije ukajikuta umeingia kwenye matatizo. Watu wanaweza kukuhisi vibaya. Mimi naona nimesharibikiwa na maisha. Na hata staiki zako inabidi zipotee. Sheh, huyu jamaa haulisi mawe. Yule jamani jambazi tena wa kutumia silaha. Sikubakisha unaiba. Tulia hivyo hivyo. Kanuni na sheria zimeongo ili maisha yaendelee. Na ndio maana wakati fulani zinavunjwa ili maslahi fulani. Who will stand and fight back for the law? Hit spot. Mama, basta. Nazani unajua unachotakiwa kufanya. Ndio najua. Good. Hakikisha ufanye makosa. Sitaweza kumsamehe. Mimi nikatumia life wako. Ungependa kufanya nini? Lazima nilipe kisasi. Mama tu. Hit spot. Mama, basta. He was a very good man. But he was convicted murderer. And the judgment is done. Is done. Is done. He is innocent. He was behind the bar, but his mission must be done. It's work. No, no, escape, escape. The escape was for revenge. Revenge. The broken arrow was for revenge. Revenge. And his mission is not accomplished yet. Yet. Nampaswa bongo. Kwa hiyo nilikuwa? Ninaonekana muwaji? Nachofuata ni mimi kuwa. Nampaswa bongo. Na huwezi kutoa watu wanawana wakati wanaopenda. I'm sorry, bro. I'm sorry, Steve. Skuzote mwana shukaski. Antukiwa kuhishi na njia mbadala. Hit work. No. Stand lame, son. Yusuf Mlela, Kemet Suleiman, Chichu Hans, Alfani Ahmed, Ramadhani Mohamed, Grace Mapunda, Bakari Makuka, na wengine wengi, na wengine wengi, na wengine wengi. Hit work. No. Hit work. No. Human's heart is just like wild wind that you cannot catch. Ninakuonya kwa mara ya mwisho. Tuoneshe kuna maafa, uharibifu mkubwa wa mali na kutishia usalama wa maisha ya raia katika eneo hilo. Inahesabiwa kuwa ni tukio la kipekee na la aina yake tangu shughuli za uchimbaji madini kuanza katika eneo hilo miongo kadhaa iliyopita. Kufuatia hali hiyo, serikali iliunda kikosi maalum cha kuzuia machafuko na baadaye kuamua kurejesha nyumbani waathirika wote wa tukio hilo. Dalili zote zinaonyesha kwamba mume wake tayari ameshafariki. Nahisi jina langu limeandikwa katika kitabu cha jana. Nami nakuondolea dhambi kwa sababu msamaha wa Mungu ni mkubwa kuliko dhambi. Kwa kifo na ufufuko wa mwanae, sala yako ukiifanya itakubalika. Uende kwa Mungu. Usilojua ni sawa na usipojua. Na huyu ndio msala wako. Tubu Father. Alistahili kutubu kwanza ni mimi. And the wind must be handed. Nani nachukua? Siko sawa. Human's heart is just like wild wind that you cannot catch. Catch. Mwaga nisiki kutendeka mbele ya macho yetu. Na hili ufanikiwe, ni lazima uwe ni mmoja katika maovu na nguvu sana. Tukuanzisha kila kumi na mka. The wind. The wind must be hunted. Kwa ishara hii, Father Giano tunayetana. Whom do I trust? Haustahili kuwa hapo. Wata kanewa. Mbuti angalia vizuri. Unakahama kila siku. Kusikiliza dhambi. Kwa mwini wako. Hata Yesu alikula pamoja na wenye dhambi. Dhambi zangu zinakuhusu nini wewe? Yes, chupi. I'm the wind. Au shetani. Unaweza kujibu swali lake? Hata sisi ni binadamu pia. Niko na fahamu. Ni nani? Stop joking, bwana. Mimi shida yangu moja. Tumezaje kusahau kiapo cha mtume wako? Mpaka ukatenda dhambi kubwa kiasi. Maisha ni kupata na kuhakikisha uko na. Kwa nini mtu akifanikiwa asifurahie na wenzake? Kemet Suleiman, Yusuf Mlela, Kafan Ahmed, Salma Ja, Chuma Mwisho, Steven Balot, Grace Mapunda, na wengine wengi, na wengine wengi. The wind. The wind must be hunted. Pata nakala yako sasa ipo madukani.
unahabari kuwa Robi kaka yake na Monica ana matatizo ya figo na anahitaji mtu akumsaidia ili aweze kuokoa uhai wake. Sina habari. Maskini. Tangu lini? Tulienda hospitali wiki iliyopita na tulikubaliana kwamba kesho ndio iwe siku ya kufanya upasuaji. Ameshapata mtu akumsaidia hiyo figo? Ndiyo mama. Ni mimi. Unasemaje? Ni mimi. Ehe, ukishafanya baadaye kinafuata nini? Kwani mama, mtu ukiamua kumsaidia mtu mpaka uwe na sababu? Mimi nimeamua mimi binafsi. Kwa sababu siko tayari kuona uhai mtu unapotea ikiwa nina uwezo wa kusaidia mama. Sikiliza Rogers. Hicho unachokiongea sitaki ukiongee tena kwa mara nyingine. Yaani ukafanyia operation tu bila sababu yoyote. Naomba yani ishie hapo hapo. Yaani sitaki kusikia hizo habari ndani. Najua napaswa kusikiliza kama mama yangu. Lakini katika hili acha nifanye maamuzi yangu binafsi. Sikiliza Rogers. Isije ikawa ni nguvu ya mapenzi ndio inakusukuma wewe kufanya hivyo. Ufahamu kabisa ukija kupata matatizo huyu mwanamke anakukimbia. Na huo mzigo kwako wewe utabakia kuwa ni kwangu mimi. Huyu mwanamke kama kweli alikuwa na mapenzi, kwa nini asimtolee figo ndugu yake au akatafuta mtu mwingine badala yake mpana anakusukumizia wewe? Lakini mama, mimi sifanyi hivi kwa sababu ya mapenzi au sifanyi hivi kwa sababu ya Monica. Nafanya kama binadamu anapomwona kumsaidia binadamu mwenzake. Utafurahi mama ukiona uhai wa mtu unapotea ikiwa mimi nina uwezo wa kumsaidia? Sasa kama sio nguvu ya mapenzi, kwa nini basi wewe usiende hospitali ukatafuta watu wenye shida kama hiyo ukawasaidia? Na badala yake umeamua kuna kumsaidia huyo mtu. Mama, msaada ukiwa kwa mtu anayeomba msaada. Sio mtu wa msaada ndio wewe uende ukamtafuta mtu anayetaka msaada. Haiendi hivyo. Kuna nafasi ya kumsaidia Robi, acha nimsaidie. Full stop. Nisikilize Rogers, naomba usifanye hilo jambo utakalofanya. Naomba liishie hapo hapo, mimi kama mama yako niliyekuza na niliyokupatia taabu. Naomba usije ukani yaani ukafanya hicho kitu na kuomba. Nilikusikiliza katika jambo ambalo mpaka sasa hivi alinitoka akilini. Na haikuwa ridha yangu mimi kufanya vile. Lakini katika hili naomba nifanye maamuzi yangu binafsi mama. Tafadhali. Brigita. Da Brigita. Amen. Naomba niletee viatu vyangu vya blue. Oh.
nikupaje. Baba mimi. Safi nakuaje? Vipi? Gari na matatizo nini rafiki yangu? Nimekuja kuiacha gari yangu hapa kwako. Kiukweli hapo mimi sikuelewi. Maana pale kwako ile mjengo wako ni mjengo ambao ni mkubwa, full security. Kwa nini hujakupaki hapa? Kwa nini usipaki kwako? Nitakuwa sipo. Afu na sitopenda mtu yote ajue wapi nilipo. Kwa hiyo itakuwa vizuri pia hata gari yangu siwepo pale maeneo ya nyumbani. Kwa nini una behave so strange? Toka lini ukafanya kama hivi? Unataka kusema ya kwamba wewe umemwamini sana Kobero kiasi kwamba uchukue gari yako uje uipaki huko? Ni kweli nakuamini sana Kobero. Na ndio maana nimeleta gari yangu hapa. Rogers, kunaonekana kuna kitu unanificha. Kwa mwazi rafiki yangu, kwa mwazi. Hakuna ninachotaka kukuficha, ila hili swala ni binafsi na ningependa libaki hivi hivi. Mbona nahisi kama nakuwa sikuelewi hivi? Hebu niambie rafiki yangu Rogers. Hata kama una kesi ya kuua tukupe maushauri. Hebu niambie hata kama una kesi ya kuua tukupe ushauri. Mimi sina kesi. Ila nini? Weka wazi ila nini? Okay, let's put this way. Nitakuwa hospitali kwa kipindi chochote ambacho gari liko hapa. Unaona sasa? Tumeongea yote rafiki yangu, kumbe unaumwa rafiki yangu. Anaumwa nini? Si mimi ninayeumwa. Actually ni shemeji yangu. Yeye ana matatizo ya figo. Kwa hiyo anahitaji mtu wa kumchangia figo moja kwa ajili ya kuokoa maisha yake. Kwa hiyo naenda hospitali kwa ajili ya jambo hilo. Naenda kumtolea figo. Hivi una akili wewe? Kwa nini unachukua uamuzi wa hatari namna hiyo rafiki yangu? Akili yako ikutumia kwamba unaweza hata daktari mwenye anafanya vitu juu operation juu ni mtu ujue. Aweza akakosea rafiki yangu apoteza maisha ukapata hata kilema cha maisha ya kudumu rafiki yangu. Rogers. Tumia akili rafiki yangu. Najua inaweza kuwa hivyo, lakini kumbuka hiyo ni dharura tu. Na dharura siku zote haina bajeti. Inatakiwa kukabiliwa vyovyote ijavyo. Na ndio maana Mungu akatuwekea spare za viungo ndani ya miili yetu. Ameacha kama ilivyo ili kuweza kupima upendo wetu. Hayo ni maneno ya wajuvi. Walisema miaka na miaka, karne na karne, na sasa hivi miali ya sayansi na teknolojia rafiki yangu Rogers. Hebu achana na hizo habari, tuendelee na mambo mengine bwana. Hebu achana na hizo habari bwana. Sikushauri uendelee kutekeleza ushauri kama huo. Mimi sikushauri kabisa rafiki yangu. Afya yako ndio rasilimali yako babu. Lakini tatizo nimeshaweka ahadi. Wewe Rogers rafiki yangu, hadi kitu gani rafiki yangu? Ni watu wangapi waliofanya ahadi alafu mwisho wa siku unakuta hatimizi ahadi zenyewe? Wewe ndio jifanye unataka kutimiza ahadi rafiki yangu. Sio tunaidi watu wangapi? Paka demu wangu ule kulambe, nitamnunulia gari, nitamnunulia nyumba. Nimenunua hizo gari, nimenunua hiyo nyumba. Ukikataa watakufunga. Huyu hapa rafiki yetu alipisto. Usifikirie sana huyu unayemfikiria. Kafanywa upasuaji waeni. Lakini namwambia dakika hii na uzungumza mpaka kesho. Jogoa pandi mtungi. Aniambie, dokta kakosea, kaita matatizo. Huyo demu wako atakuwa mgeni wa nani babu mjini hapa? Si maiti beki baba ataanza kujemegea tu mtaani hapa rafiki yangu. Mimi nakushangaa sana rafiki yangu Rogers. Achana maso. Mimi mama yake Rogers, nataka kuongea naye.
Hapana, leo hajafika siku nzima. Hapana, hayupo, katoka kidogo. Sijui akirudi nimwambie nani alipiga simu. Zimebaki dakika 5 kuanza upasuaji. Una hakika nakumbuka vizuri? Mpaka jana usiku tulikuwa tukiliongelea hili swala. Labda nimtizame tena. Thank you.
Apologies. Muda wangu kuingia theater umefika. Lujes mwanangu, kwani umeamua hivi jamani? Tafadhali mama, naomba mtoke nje, naombeni mwache wapumzike, mtakuja kuona kesho. Watu kama hao wakifanyiwa upasuaji mkubwa kama hao wanatakiwa wapumzike kwa muda mrefu sana. Pia hawatakiwi kukumbushwa mambo
yoyote yale yalopita. Mama, tafadhali naomba mtoke nje. Kaka, naomba mtoke nje, nitakuja kesho. Mama, nendeni nje, nitakuja kesho. Kaka, tumai naomba mtoke. Unaongea sana bana wewe. Kushakuelewa. Yes. Kwa jina naitwa Frank Sharo. Okay, all right. Mwenzangu anaitwa Junior Mlai. Sote tukiwa tumetokea katika kamati ya maandalizi ya mashindano ya Durban Open. It's wonderful. Hawa ni vijana kutoka kwenye kamati ya maandalizi ya michezo ya Durban Open ambayo inafanyika kule Afrika Kusini. Kwa kushirikiana na serikali wametumwa kuja kuchangia figo ya ndugu yetu hapa. Very nice. Sasa ndugu zangu, kwanza tunashukuru sana. Lakini upasuaji umeshafanyika. Na huyu hapa ni shemeji yake mgonjwa wetu hapa. Yeye amechangia figo tayari. Lakini tunashukuru sana kwa effort zenu mlizofanya. Kumbe kamati ya maandalizi mlishirikiana na serikali na kuweza kukaa chini na kuniwazia na kuweza hata kunitafutia msaada. Nilidhani aliishia pale pale. Kiukweli ningependa kuwashukuru sana. Kama mashindano ya Durban Open bado yananihitaji, basi nami nipo tayari kusaini mkataba na kampuni ya Tantal.
Rogers. Kiukweli kila nikifikiria kwa wema wote ambao umenifanyia nakosa kabisa msamiati wa kuyashukuru. Kiukweli umeweza kujitolea kiungo chako kwa ajili ya kunusuru maisha yangu. Isitoshe umekuwa karibu na mimi kwa kipindi chote cha miezi mitatu ambacho nimeugua sana. Halafu yote hayo kwa kutumia gharama zako wewe mwenyewe. Kiukweli nashindwa hata niseme nini. Na kikubwa leo umeamua kunitoa ndugu yako. At least kidogo na mimi nisahau machungu baada ya kuugua kwa muda mrefu takriban miezi kama saba. Yeah. Unajua Robi, kuna viumbe wengine Mungu ameumba ili kwetu sisi waangalize. Kwa sababu kuna viumbe wengine wanaishi kwa kula nyasi, viumbe wengine wanaishi kwa kula viumbe wenzao, na viumbe wengine wanaishi kwa kutegemea zaidi viumbe wengine. Naweza kusema kwamba sisi Mwenyezi Mungu ametutukuza sana. Na hiyo unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu sisi tumeumbwa na roho wa Mungu ndani yetu. Ewa. Na ndio maana uhai wetu sisi unatamani sana kuliko uhai wao. Ili tuweze kupata nafasi kubwa ya kuwatawala. Robi, umesema kwamba haujapata msamiati wa kushukuru wema wangu, si ndio? Kiukweli sijapata na sidhani kama kuna siku itatokea hata nitaupata. Basi kwangu mimi siku ya leo naomba nitumie kama iwe siku muhimu sana. Na siku ya leo nitumie kwa njia ya kubisha hodi kwenye familia yenu ili niweze kuwa karibu zaidi. Okay. Sisi wa Afrika, hii haitoshi. Unapaswa ufike nyumbani, unitolee mahari. Yeah, umalizie. Upatane kwanza na babangu. Si ndio daddy? Unajua tena. Tukuje very soon. Kwa babangu. Very soon. Rogers. Safi na kwaje brother? Poa na kwaje? Safi, karibu kae bwana. Hapana, mimi nimepita tu mara moja. Nimekuja kumfuata Monica. Ah, yeah, nataka nimpitishe mazoezi nikamdrop. Kweli bwana, unajua bwana lazima make sure hati taifa hivi. Yeah. Ndio, basi acha mimi nikushtulie. Oops. Kumbe naye alikuwa yuko tayari. Rogers. Baby. Baby. Mm. Cool. You good? Yeah, Tabitha. Cool. I'm good. Can I go now? Yeah, sure. I'm fine. Okay then. Nitakukuta nikitoka mazoezini. Make sure bana unakuwa strong. Work it out. Right? I will. Don't worry about that. So could you heal? So we good to go? Brigitte. Brigitte! Da Brigitte! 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 Da Brigitte!
Tumepata kizunguzungu cha ghafla. Sikiza dadako anachongea. Sema kama unaumwa tukupeleke hospitali. Okay, so I'll meet you later. Yeah, sure. Niko sawa kabisa. Kiukweli sikuwa na umwa wala sikuwa na kizunguzungu. Ila kuna kitu niligundua. Kitu gani? Niligundua kitu kuhusu Rogers. Kitu gani kuhusu Rogers? Na mbona tulivyokuuliza ukutuambia? Sikutaka kufanya hivyo kwa sababu najua Monica angepaniki. Hivyo nilitaka nikwambie kwanza wewe kabla yake. Kwa nini nini hasa? Ni kitu ambacho sijawahi kuelezeni hata siku moja. Kinahusu wazazi wenu. Hata siku moja hawezi kuwa na moyo wa huruma na kusaidia kama alionyesha kwangu. Hakuna anayepinga wema aliofanya. Ile nisingeitendea haki nafsi sio na hatia kama nisingekuelezeni ukweli. Kwa hiyo unaujua wema wake, si ndio? Wakati wewe unakaa huko ndani na kulia machozi, mimi napoteza dira ya maisha na kukata tamaa, Then mtu aliyekuja na kunisaidia unampa sifa ya uovu lokithiri, unamuita muuaji tena wa wazazi wangu. Mbafu kabisa. Sasa mimi nasema hivi, hii nyumba ni ya kwangu na sio ya babangu. Nakupa usiku wa leo, mchana wa kesho, kesho kutwa. Sitaki kukuona ndani. Haya, siku zote wanasema mdomo uponzwa kichwa. Haya, sasa leo sasa hivi nataka kukaa.
kuwashukuru hivi. Kwa kweli Robi, yani nilikumisi vibaya mno, yani vibaya mno. Naona afya yako nzuri sana. Kiukweli mimi nashukuru sana. Unajua hata hapo nje nimekutana na wafanyakazi wenzangu na nazidi hivi kuwaona, nafaridika sana. Za siku. Nzuri tu. Naona afya yako nzuri kabisa. Ya bwana, unajua Mungu mkubwa na Mungu anapoamua jambo lake liwe basi huwa linakuwa. Na hata kama angeamua vinginevyo vile vile ingekuwa tu. Kwa hiyo ahimidiwe sana katika hili. Da, yani tumefurahi. Dana, yes, you can take it. Number of your things. Sure. Basidana, that's a meaning of the day. Okay, but I will try Robbie. Karibu tena ofisini, Robi. Nashukuru sana, Juli. Ah, Mr. Robi. Naam. Karibu sana. Nashukuru. Karibu sana. Nashukuru. Umesi kwa nikwe. Bibi, naona umenawiri na wili. Uweshi kama ulikuwa nauma. Yani kama ulikuwa likizo vile. Basi tu afya yenyewe imeamua kutengemaa. Ya, niko sawa sasa. Okay. Hatupata tena tabu, maana katika masuala finance tulikuwa tunapata shida sana, na mimi ujio wako utakuwa na neema, tutaendelea kufanya kazi kwa ufanisi wa hali ya juu. Sawa sawa, hamna neno. Sasa basi haina shida ndugu, sisi tuendelee na majukumu ya kazi au sio? Bwana, haina shida. Sisi sawa. Sawa sawa. Wow. Ehe, habari za hapa? Habari za hapa nzuri, lakini nashangaa sana unafiki wa wafanyakazi wa ofisi hii. Unajifanya wana furaha kwa kukuona. Wakati ulipokuwa unaumwa hata mmoja kuja kukuona alikuwa anaona kama safari ya kwenda Ulaya. Unajua nikwambie kitu kimoja katika maisha, Julie. Mwenyezi Mungu anakupa mitihani na ile mitihani inapotokea anakuwa anakufundisha vitu viwili. Cha kwanza anakufundisha kuwa na subira, na cha pili anakufundisha kujua wabaya wako pamoja na kujua wema wako ni kina nani. Kwa mimi nashukuru ni kama changamoto tu katika maisha. Nachoshukuru ni kwamba mimi niko sawa. Afya yangu iko vizuri na nimerudi kufanya kazi yangu, tena si kama yule Robi wa zamani. Robi huyu ni tofauti kabisa. Nashukuru, lakini unajua. Yes, Mr. Robi. Ndio boss. Bora sasa. Ni furaha yoje kuwepo wewe ofisini kwa mara nyingine tena. Na ni jambo la kumshukuru sana Mungu kwa afya aliyokujalia. Ya, nashukuru Mungu kiukweli, afya yangu imekaa vizuri na kinachonifurahisha zaidi ni kwamba nimerudi katika kiti changu cha kazi kwa ajili ya kuyakabili majukumu ya kiofisi. All right. Sasa Mr. Robi, kinachotakiwa tuweze kushirikiana katika kazi. Ndio. Kitu kingine ambacho nataka nikwambie, kwa upande wa finance utabaki wewe peke yako. Sawa. Kwa hiyo mimi naomba uendelee na kazi zako, mimi nikashughulika na majukumu mengine. Sawa. Sawa. Nashukuru sana boss. Nashukuru kwa ushirikiano wako na kwa support yote. Hamna shida. Asante. All right. Vipi, mbona unakuwa kama you're so worried as if unauza madawa kulevya? No babe, bwana, kwa mimi huaga sina wasiwasi. Zaidi tu mara nyingi nikikuona nahisi kwamba bado nina deni la kukupetipet. I mean, stop being such a flatter. Yeah, najua mimi sina wasiwasi na wewe sababu wewe ni kila kitu kwangu, unaweza ukasema lolote. Hata ukinitukana mimi nitaitikia hewala mama. Okay, I know you know how to flirt. I just wanted to have lunch with you, honey. Lunch? Mm-hmm. Basi poa, basi ungekaa mimi ningefunga kwanza. Sawa, yeah. Oh, it's okay. Lakini nilikuwa kitu kosa. I'm good.
Maisha ni raha sana. Mwangaia baby, unakula, unashiba. Pembeni yuko mlembo mpendaye. Kuna nini tena? Rogers, unaweza kunieleza historia ya maisha yako kwa ufupi? Maana kama ilivyo, mimi ni mkeo mtarajiwa na ningependa kufahamu vema. Unataka kujua nimedate na wanawake wangapi? Hapana. Sivyo hivyo ninavyofikiria. Ningependa kuyafahamu yale nisiyoyajua kutoka kwako. Okay, well, ni vizuri kumjua mwenzako. Kikweli mimi si mzaliwa wa Dar es Salaam. Nimezaliwa huko mkoani. Na sikubahatika kusoma sana. Actually sijafika hata chuo kikuu. Na babangu alifariki nilipokuwa nipo form 5. Lakini nilipomaliza tu form 6 nilikuwa ni mtu mwenye bahati. Niliajiriwa katika kampuni moja ya mzungu ambaye alikuwa anatokea Ugiriki. Na mzungu huyo yeye alikuwa anajishughulisha na biashara ya uchimbaji wa madini. Na nilifanya kazi pale kwa uaminifu mkubwa sana kiasi kwamba nikajifunza vitu vingi sana kwa yule mzungu ikiwemo nidhamu ya fedha. Na nilijiwekea akiba ya kutosha sana kiasi kwamba mpaka ilipofika wakati ule Mgiriki anaondoka nilinunua mgodi wake kwa nusu gharama ya ule mgodi. Yeah, na mgodi huo uko Bukorye. Na huo mgodi ndio chanzo cha mimi kuwa mchimbaji mkubwa kwenye migodi hadi Kongo. Yeah, kwa kifupi tu. Hebu nieleze chochote kile kilichowahi kutokea katika maisha yako, hata kama wewe mwenyewe unaweza kudhani kwamba hakina thamani. Mathalan, umewahi kugombana na mtu? Hapana baby, lakini unajua katika maisha kuna mikwaruzano ya hapa na pale. Hiyo ni vitu ambavyo havipingiki. Umewahi kumdhulumu mtu? Kudhulumu? No, why? Kuua je? Kuua? You must be kidding. Kuua? Eh? Kugombana penyewe siwezi, itakuwa kuua. Come on, siwezi. Well, nashukuru kufahamu kwa kifupi historia ya maisha yako. Maana ni vema kumjua mtu ambaye utakuwa ukiishi naye kwa maisha yote. Sasa kwa mimi na wewe, maanake hivi karibuni kuna very big step ambayo tuta make, ambayo itabadilisha mwenendo mzima wa maisha yetu. Hivyo ningependa kujua chochote kile mapema. Okay. Safi. Ni vizuri sana unavyofanya baby. Na mimi nakuahidi. Kadri siku zinavyozidi kwenda ndipo tapozidi kupata information zangu zote. Sawa. Nitakuwa nakwambia. Tafurahi sana. Manake ningependa kuolewa na mtu ambaye namfahamu nje na ndani. Na yeye pia hivyo. Thank you baby. Karibu. Monika? Nimestoa kwenye mabegi yale ya zamani uliyoniambia nisafishe ya marehemu baba. Thank you.
Brigitte. Nimezungumza na Rogers. Nimejaribu kumdadisi na kujua amewezaje kupata utajiri. Kiukweli ana historia tofauti kabisa. Kama hakunidanganya. Mimi nakwambia huyu Brigitte anataka kututia kwenye uhasama na mtu aliyeniokolea maisha yangu. Kiukweli Robi, na mtazamo tofauti kabisa na wewe juu ya hili swala. Rogers ni mchumba wangu. Lakini tukumbuke pia kuwa tumeishi kwa muda mrefu sana na Brigitte na ametulea tangu enzi za utoto wetu. Hebu tujaribu kuwa watulivu juu ya hili swala. Tutafakari na kuweza kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Siku zote Waswahili wanasema mchelea mwana kulia, mshowe kulia yeye. Mimi sioni sababu ya kuendelea kumweka mtu ambaye tunajua dhahiri kwamba ana chembe chembe za chuki na sisi. Kuna kitu nafuatilia. Hebu tusubiri hadi jioni. Tujaribu kuzungumza naye vizuri. Pengine anawezekana akawa na sababu za muhimu kufanya haya. Sawa. Wewe fanya hivyo, ila mimi sidhani kama na kingine cha maana cha kusema zaidi ya hicho. Okay. Unamuulizia Dennis Steven Mumba. Ndiyo. Wewe ni nani kwake? Mimi ni binti yake. Na kuna maswala juu yake nilikuwa napenda kuyafahamu, kwani alipofariki nilikuwa Uganda kimasomo. Na kiukweli tulichokuwa tukilifahamu juu ya baba yetu ni kuwa alikuwa ni mfanyabiashara. Lakini tulikuwa tufahamu ni biashara gani aliyokuwa akijihusisha nayo. Mali zake zote zilipotea baada ya kifo chake. Alikuwa ni mfanyabiashara wa madini na alikuwa na mgodi ulioko huko Bukoli, na huu mgodi aliurithi. Samani kaka, unaweza kunipitia nakala hiyo? No. Binti, sisi hatunaga ruhusa ya kutoa information kama hizi bila kuwa na kibali maalum. Kiukweli kabisa, yani hapa mimi nimekusaidia tu, yani hatunaga kabisa. Sio bado huwezi kunipendea? Lakini wewe unanipa mtihani mwenzio. Huu mtihani? Kimenichanganya kabisa. Kusema kweli, sasa naanza kuwa na wasiwasi juu ya hili. I don't understand. Unajua kama ni kuhusu Rogers, labda pengine anafahamu chanzo ama chochote kuhusu vifo vya wazazi wetu. Na Brigitte pengine alihisi kitu juu yake, lakini moja kwa moja kuhisi kwamba yeye ndiye anahusika na kuua, sidhani. Labda tujaribu kuzungumza na Brigitte. Labda tunaweza tukafahamu chochote kutoka kwake. Ila kama unaona ni vema kumuita na kumuuliza. Sawa. Muite tuzungumze naye. Dada Brigitte. Dada Brigitte. Mabene. Nakuomba. Brigitte, naomba uniambie kila kitu unachofahamu juu ya Rogers.
kwa sababu tumeishi na wewe kwa muda mrefu sana. Hata siku moja hujawahi kufanya kitu ambacho kikatufanya sisi tujutie kwa na wewe. Naomba utueleze. Mimi nimesema tangu mwanzo sina sababu ya kuwa na chuki naye. Mimi namjua na nina vielelezo vya yani asemayo. Vielelezo gani ambavyo uko navyo? Na viko wapi? Na kama vipo una hebu tupe basi tuvione. Mimi bwana sasa mambo yanachanganya. Yaani yanachanganya kabisa. I don't understand what's going on. Tujaribu tu kukaa tusubiri tuone kitakachotokea. Because I don't understand it either. Mtu huyo namkumbuka sana. Kwa tukio lilotokea, kama siwezi kulisahau. Rogers. Nilikuwa jikoni nikiandaa chakula. Mara nikasikia mlio wa bunduki. Nilipoenda kuangalia nikakuta. Na aliponiona alidhamiria kuniua ili kupoteza ushahidi. Nilijitahidi sana kuokoa maisha yangu. Mumba. Nilifanya hivyo bila kukata tamaa. Niliporudi, nilipatwa na hofu kubwa zaidi ile ya mwanzo. Wazazi wangu wote wawili niliwakuta wamelala sakafuni wakiwa wafu. Kwa nukta kadhaa nilibaki nimechanganyikiwa mno. Sikujua nini cha kufanya. Lakini baadaye niliamua kupiga simu polisi. Taarifa yangu ya polisi haikusaidia kitu. Kwani tangu hapo sikufanikiwa kumuona mtu huyo. Hii picha na hii pochi niliendelea kubaki navyo. Hii picha nimewahi kuiona nyumbani kwa Rogers. Mimi bado aisee. Kuniambia kwamba Rogers anaweza kufanya
kama hicho hainiingii akilini. Tangu hapo niliamua kuishi na ninyi na kuwaleeni kama wadogo zangu mpaka mlivyomaliza shule na kuingia elimu ya juu. Sitaki kuamini kwamba Rogers huyu huyu ninayemfahamu mimi anaweza kufanya kitu kama hicho. Dada Gunyita, hebu jaribu kukumbuka vizuri. Pengine isije kuwa unachanganya, eh? Unajua ni muda mrefu umepita. Pengine umechanganya watu na kushindwa kujua mhusika ni nani, matokeo yake unahisi ni Rogers. Robbie, mimi siwezi kumsingizia mtu. Na ndio maana miaka yote hiyo sikuwahi kumhisi mtu wala kumtaja. Mimi nina uhakika ndo huyu huyu. Monica, unasemaje juu ya hili? I mean, una maoni gani labda kwa sababu Rogers ni mchumba wako na hamna kitu cha kusema kwamba tuweke mezani tuanze kujadili. Sawa? Kinachopaswa kufanyika hapa ni kudhibitisha ukweli. Then hapo ndo tunaweza kufanya maamuzi. Na hadi sasa hainiingia kilini kwamba Brigitte na Rogers wanaweza wakawa na ugomvi mkubwa kiasi cha kwamba Brigitte anaweza kumsingizia Rogers kitu kikubwa namna hii. Nahitaji muda. Nahitaji muda wa kuzungumza naye. Nitarudi. Hey. Be careful. I will. Ah, baby. What are supplies? Karibu. Karibu. Baby. Huh? Rogers. Nahitaji kuzungumza na wewe. Seriously. Yeah, sure. Karibu. Basi au sketch ni subiri ni kutakini. Karibu. Karibu. Nashukuru sana. Nikuletee chochote cha kunywa. Sure. Tazama picha hii. Kiangalia, unakumbuka nini? Hii ni picha yangu. Na nilipiga kipindi hicho niko kijijini. Vipi kwa naume kataa? Ulinieleza kuwa ulifanya kazi mkoani katika kampuni fulani, sivyo? Ndiyo. Bosi wako alikuwa ni mzungu, ndiyo? Ndiyo, tena ni Mgiriki. Kwani vipi? Picha hii ndogo na kitambulisho hiki iliokotwa ndani ya nyumba ya Mr. Dennis Steven Muba. Kwa mujibu wa kitambulisho hicho, alikuwa ni bosi wako. Naye si mzungu wa Ugiriki wala Uturuki. Mzee Dennis alikuwa ni Mbantu halisi. Dennis Steven Mumba. Unakumbuka nini ukisikia jina hilo? Dennis Steven Mumba. Ina maana alikuwa ni babako? Alikuwa. Hivyo unafahamu kuwa amefariki, sio? Hebu nieleze unafahamu nini juu ya kifo chake? Na unahusika vipi? No baby, mimi sihusiki na kifo chake. I swear God. Mimi si muaji. Mimi ni mtu safi kabisa. Pengine labda ukumbuki.
kwani historia yake inafanana 100% na historia yako. Kwani naye alitokea mkoani, hakufanikiwa kusoma sana. Actually, hakufika chuo kikuu. Alipofika kidato cha 5, alifiwa na baba yake mzazi. Alipomaliza kidato cha 6, alibahatika kuajiriwa na kampuni moja iliyomilikiwa na Mgiriki. Alifanya kazi kwa uaminifu mkubwa sana na aliweza kujifunza mengi sana kutoka kwa Mgiriki huyo. Moja wapo ukiwa nidhamu ya pesa. Aliweza kuweka akiba kubwa mno yule mzungu. Muda wake ulipofika wa kuondoka nchini, Mr. Dennis aliweza kununua mgodi huo kwa nusu gharama. Mgodi huo ulioko Bukolia ndio ulikuwa chanzo cha yeye kuwa mchimbaji mkubwa mpaka nchini Kongo. Umemkumbuka sasa? Tofauti ya historia zenu, yake ilianza mwaka 1967 mara baada tu ya azimio la Arusha. Yako hukunitajia mwaka. Rogers, ukweli pekee haupotezi kumbukumbu. Umejaribu kupaka upepo rangi. Sidhani kama taswira uliyotaka itakuwepo. Inaonyesha dhahiri kuwa kuna kitu unaficha. Kiasi cha kuwa unachukua historia ya maisha ya baba yangu na kuifanya historia yako. Monica, umenifanya jifunze kitu kikubwa sana. Kiasi kwamba hata kama ningeingia university kwa miaka 10, sidhani kama ningeambulia kitu. Nitakueleza ukweli, lakini naomba unipe muda. Huhitaji kuomba chochote, kwani hicho ndicho nilichojia hapa. Ni kweli dada Brigitte alimkumbuka Rogers. Kwani Rogers ndiye aliyemuua baba yetu. Ila si kwa utashi wake. Rogers ndiye aliyemuua baba yetu, lakini si kwa utashi wake. Una maana gani? Anaweza kuniambia ukweli wote bila ya kunificha chochote. Kwa nini unanituma mimi nikaue mtu? Sikiza Rogers, usiwe mjinga. Hichi ninachokuambia mimi kitakufanya wewe uishi kama sultani katika hii dunia mpaka mwisho wa maisha yako. Unajua sisi baba yetu alifariki tukiwa wadogo. Kwa hiyo mimi na kaka yangu Dennis Mumba tukaenda kufanya kazi kwa mzungu. Tangu tukiwa wadogo mpaka mimi nakuzaa wewe. Yule mzungu alikuja akaondoka hapa nchini. Alivyoondoka, mjomba wako akanunua mgodi kwa yule mzungu. Alivyonunua, mimi akanishirikisha moja kwa moja kama nikiwa ni mmiliki mmoja wako katika ule mgodi. Lakini sasa cha kushangaza ni kwamba baada ya biashara kukua ndani ya nchi mpaka nje ya nchi, mimi nimekuwa sina maamuzi ya aina yoyote katika biashara. Kwa hiyo hicho ndio kinachonipelekea mimi kukupa wewe haya mawazo. Na mbona mimi na mjomba tunaishi vizuri tu? Eh? Kwani tatizo ni nini? Unajua Rogers, wewe umeanza kufanya kazi kwa mjomba wako ukiwa mdogo. Hukufahamu kitu chochote. Mjomba wako atatoa kufahamu kabisa kwamba wako nje ya nchi hii wanasoma. Siku yoyote wakirudi hapa, ufahamu kabisa kwamba wao watakuwa mabwana wakubwa na wewe utaendelea kuwa mtwana hivyo hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana mimi nimekuwa na wazo hili, ili ikifanikiwa mimi nitakuwa mmiliki na wewe utakuwa ndio msimamizi wa hiyo mali. Na watoto wake wakirudi, vipi kuhusu mali za baba yao? Watoto wake wewe hiyo isikusumbue, kwa sababu mimi tangu ameoa mpaka sasa hivi ninavyokuambia, simjui mke wake, siwajui watoto wake, na ndio maana pia hata wewe pia ufahamu wa watoto wake. Sisi tutakachofanya ni kwamba tutahakikisha tumebadilisha kila kitu kuhusu kampuni. Tunahama katika umji, tunaenda kuanzisha maisha sehemu nyingine. Hapo tutakuwa tumemaliza na tutaishi vile ambavyo tunataka sisi mimi na wewe. Sasa kuna ubaya hapa. Na kuaminia simba wangu. Ukifika usimwangalie usoni, utamwonea aibu. Fanya hiyo kazi na wewe. Kumbe dada Brigitte ulikuwa uko sahihi. Kumbe huyu ni mbwa mwitu ambaye amejivisha ngozi ya mwana kondoo. Kweli leo nimeamini asali ni tamu ukifikiria utamu. Ila yaweza kuwa chungu kama ukifikiria uchungu pindi wilapo. Lakini natakiwa utulivu kwanza. Unataka niwe mtulivu baada ya kujua kilichowasibu wazazi wangu?
Hell no. Siwezi kuwa mtulivu hata kidogo. Hebu nisikilize Robi. Unajua kila kitu kina sababu zake. Na sisi hatujui ni kwa nini tunayajua hayo yote baada ya Rogers kukusaidia wewe. Sidhani kama kuna ukweli zaidi ya huu ambao ameutamka kwa kinywa chake yeye mwenyewe. Pamoja na hayo, hatupaswi kufanya maamuzi tukiwa na ghadhabu namna hii. Tatizo ukiwa na hasira huwezi kufanya maamuzi yenye busara hata siku moja. Sasa kuna busara zipi tena za kukana na kuzizungumzia Monica? Hebu niambie. Japo tulale kwa usiku huu mmoja, kesho tutajua nini cha kufanya baada ya kuwa vichwa vimepumzika. Amazon? Nothing. Sijui wewe. Nimefikiria nitaolewa na Rogers. What? Nimefikiria na kuamua nitaolewa na Rogers. Umefikiria na umeamua kwamba utaolewa na Rogers? Kwa sababu zipi labda zikufanye wewe uolewe na Rogers? Ameweza kuonyesha ujasiri wake kwa kunieleza ukweli. Kwa hiyo ukweli una thamani kuliko maisha ya wazazi wako? Sio hivyo. Lakini kumbuka baba alivyokuwa akitusisitiza kuwa na moyo wenye upendo. Kuwa na upendo ni pamoja na kuwa na moyo unaweza kusamehe. Mimi sioni jambo kubwa tunaweza tukamfanyia Rogers zaidi ya kumsamehe. Kwa sababu hata tukimchukua Rogers tumuue kwa kumkatakata kipande kimoja baada ya kingine, still bado hakitabadilisha chochote. Wazazi wetu wamekufa na hawezi kurudi tena. Kwa hiyo unataka tumsamehe mtu aliyeua wazazi wetu? Si ndio? Unavotaka hivyo? Hivi Monica, una akili kweli wewe? Nilitegemea wewe ni mtu mzima uliyekwenda shule umesoma, utaongea pointi ya jinsi gani ya kulikabili hili. Badala yake unaongea utumbo. Una upendo kiasi gani wewe kwa mtu aliyedhihirisha chuki na kuua wazazi wako? Unampendaje mtu ambaye ameua watu wasiokuwa na hatia? Una mapenzi gani wewe kwa mtu ambaye amesababisha sisi tunaishi maisha ya taabu na upweke na ukiwa usiokuwa na sababu? Kumbuka kuwa mtu huyo huyo tunayemzungumzia hapa unaishi ukiwa na kiungo chake mwilini mwako. Na ndiye huyo aliyejitolea kiungo hicho ili wewe uweze kuishi. Kama mtu huyo alitoa uhai wa mtu kwa kushinikizwa, sasa ni kwa nini asisamehewe kwa kuweza kuokoa maisha yako kwa ridhaa yake mwenyewe? Mtu hukumiwa kwa makosa anayotenda kwa dhamira yake mwenyewe, na wala sio kwa kutezwa nguvu. Siko tayari kusikiliza hizo na hao, kwa sababu ukweli utabaki pale pale kwamba Rogers ndio ameua wazazi wetu, iwe kwa kushinikizwa ama la. Sawa, lengo lao ilikuwa ni kututapeli na kutudhulumu. Yes, wakafanikiwa kufanya hivyo. Sasa unamtetea nini? Kilichotokea siwezi kukibadili kwa msimamo wote ule. Nitabaki kwenye msimamo wangu, nitaolewa naye. Oh. Siamini hiki ambacho nakisikia kinatoka kwako. Hivi inawezekana vipi kuishi na mtu aliyekuulia baba yako, at the same time akasababisha kifo cha mama yako, na sasa aje aishi na dada yako kama mume na mke? Nasema hivi, this is impossible. Binafsi naweza nisipingane na Monica na Yastema. Ile inatakiwa utulivu kabla ya maamuzi, sio? Nimeamua hivyo. Mengine tutayatatua na kuyazungumzia kesho, kwa ajili ya kutoa tofauti zetu hapa katikati na kuendelea na maisha yetu kama kawaida. Unaona upumbavu? Umeona upumbavu? Killer. Rogi, naomba tuzungumze. Kipi tuzungumza mimi na wewe? Unataka kuniambia nikusamehe? Kwa nini ulishindwa kumsikiliza mtu ambaye alikuwa yuko tayari kukupatia chochote tu ili mradi umwache aishi, lakini ukaona utoe uhai wake? Na leo unaniambia tuzungumze. Nini cha kuzungumza mimi na wewe, Rogers? Najua unavyojisikia, Rogi. Najua unavyojisikia, lakini hata mimi mwenyewe najutia sana hichi kitu nilichokifanya, kwa sababu kimeharibu kabisa mzunguko wa maisha yangu. I'm very sorry. You're sorry. Sorry can never clean your criminal history. Na kamwe kama ukijua kwamba hakuna hata siku moja nitasahau kwamba kuna siku uliniulia mzazi wangu. Kupanda na kupotea taratibu za maisha. Laiti ningekuwa na uwezo kulipa kile nilichokifanya kwa babako, ningeshafanya hivyo tangia zamani. Lakini pamoja na hayo yote, ni mimi ndiye nilokuwa maisha yako. Ni mimi ndiye nilokupa figo.
Nilijua kwamba utatoa sababu kama hiyo. Lakini siku zote mimi najua kwamba msaada unatoka kwa Mungu. Na pengine alikutumia wewe ili uweze kunisaidia mwisho wa siku nije kujua maovu yote ambayo umenifanyia. Labda nikuulize. Kipi bora kati ya kuimarisha uhai ambao upo lakini unatetereka na kutoa uhai wa mtu ambaye hana hatia? Kipi bora, Rogers? Figo yako ambayo umenipatia mimi ndio imeimarisha uhai wangu. Ha? Na imenifanya mimi nifanane na wewe kwa maana kwamba mimi na figo moja na wewe una figo moja. Lakini tofauti ni kwamba wewe umeniulia baba yangu na kusababisha vile vile kifo cha mama yangu. And then now unaletea mambo ya justification. Naomba tuongee jambo moja ili tuweze kufikia mwafaka. Kama ulivyosema wewe una figo moja na mimi na figo moja pia. Lakini mimi nina kitu ambacho wewe hauna, roho. Naomba nisubiri. Da Brigitte. Da Brigitte. Mm. Umeona Robi? Robi. Sijamuona. Kwani vipi, ndani kwake yupo? Ndani kwake nimeangalia lakini hayupo. Na samzini sasa lakini hayupo. Oh my god. Romi na Monika na watoto wa mzee Dennis Mungu. Eh? Na ninavyokuambia sasa hivi mama wako hapo nje. Na wameshagundua kama mimi ni muuaji wa wazazi wao. Nimeamua mama. Nawapa kila kitu. Wewe Rogers, una wazimu? Hii ni haki yao na wana stahili wao. Endelea. Pana mama, mama. Wewe ni mama yangu, sitagombana na wewe. Sawa. Endelea mama, nembe chie. Mama. Hii ni ya kwao mama. Niache mwenyewe tafadhali na usiniingilie mama. Nyaraka ni za kila kitu kinachohusu madini na kila kitu ambacho mimi nakimiliki. Na kukabidhi wewe iwe kama fidia ya kile ambacho nimekifanya kwa baba yako. Kwa sababu pia wewe unastahili. Ni haki yako. Hicho sicho kilichonileta hapa. Robi, tafadhali. Tafadhali usifanye hivyo. Usiharibu rekodi yako. Robi, tuongee. Tuzungumze, eh? Sio kama nilikuwa nashindwa kukulenga usoni, ila nimeamua kukuepesha ili nikuonyeshe tu utamu wa risasi ukoje. Robi. Robi. Robi, please. Robi, don't. Robi. Robi, tafadhali na usifanye hivyo. Robi, naomba tafadhali, usifanye hivyo. Robi, please. Usifikiri kama nilikuwa nashindwa kukulenga ubongo wako na kuupasua. Nimeamua na hiyo kukuepesha ili tu nikuonyeshe bahari sasa imoje. Tafadhali Robi, usifanye kosa ambalo mimi nimeshalifanya. Tukumbuke ndio furaha yetu. Tafadhali Robi, kumbuka. Mimi sijali. Ninachotaka tu ni mtu huyu kwamba ajue ubaya aliofanya. Baada ya kukosa hizo mbili, lakini hii sikukosi. Na kulenga sawa sawa. Robi, tuzungumze. Mimi niko tayari kusalenda kwa polisi. Sijui ile rekodi nzuri ulionayo kakaangu, tafadhali naomba usifanye hivyo. Nimeamua kushusha mkono huu si kwa sababu nashindwa kufanya nilichopanga kufanya. Kuua na kutoua ni maamuzi yangu. Ila kwa sababu wao wameamua kumuua babangu, mimi naamua kukuacha huyo. You. Yeah, it's you. Now I know you. I know you because you are the one who narrated this story. I know you because you are the one who revealed everything. Amwezi mkatoka salama watoto wa Dennis Mungu. Nataka kunizulumu kama alivyonizulumu baba yenu. Mama, hebu weka silaha chini. Mama, hebu tulia, tutazungumza haya. Mama. Mama, naomba usifanye chochote mama. Brigitte. Kwa nini unamwita yule mama? Huyu ni mamangu mzazi. Ha? Aliniza alipokuwa shimeni. Akaniacha kwa kakake ambaye ni baba yenu. Mpaka hii leo mimi sijui babangu mzazi. Roger! Roger!
Rogers! Mama! Mama, unafanya nini mama? Thank you.
Thank you.